Karibu sana ndugu mtazamaji kwenye channel yangu ya Infram Jifunze. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe. Sasa twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo, ambapo somo letu la leo nitakufundisha namna ambavyo unaweza color grade picha zako. Ni maswali mengi watu mitandao yangu ya kijamii wamekuwa wakiniuliza, kaka, una color grade vipi picha zako? Watu wengine wamekuwa wakinifuata WhatsApp wakitaka kujua vipi nina color grade picha zangu baada ya kuziedit. Sasa mimi huwa moja kwa moja ninaanzia kuedit kwenye Capture One Pro. Kuonyesha namna ambavyo ninaziedit kutokea Capture One na kuipeleka kwenye program ya Adobe Photoshop na kuendelea kuifanyia color grading, kwa sababu color grading mimi huwa ninaifanyia kwenye program ya Adobe Photoshop. Huku huwa ninafanya color correction ya kwanza baada ya kuingiza picha yangu kwa iliyopigwa kwa mfumo wa RAW. Napenda nitoe angalizo hapa, picha yako inabidi iwe imepigwa kwa mfumo wa RAW ili uweze kupata full benefits ya hizi color. Kwa hiyo hatua ya kwanza nitaenda hapa kwenye exposure, nitarekebisha mwanga kwa sababu nimepiga hii picha kwenye perfect white balance. Sitarekebisha sana hapa kwenye white balance, kwa hiyo nitarekebisha exposure, nitaongeza construct kidogo hapa, naona niongeze mwanga kidogo, labda niweke 0.04. Kwenye highlight huwa ninashusha mpaka mwisho, alafu nikija kwenye white pia ninashusha mpaka mwisho ili kupata texture ya hii background. Kwenye shadows pia nitaangalia shadows zangu, kama zimezidi itabidi niongeze shadow kidogo, kwa hiyo hapa nitaongeza shadows kidogo. Na kwenye black vile vile nitaangalia kama black umezidi, nitaongeza black kidogo. Then baada ya hapo nitaenda kwenye dehaze. Kama kuna ukungu kwenye picha yako unaweza kuongeza dehaze kama unavyoona. Kwa hiyo mimi huwa dehaze nacheza nayo kwenye around labda mpaka 11 hivi. Baada ya hapo kuna ninachofanya, na inategemea na project na picha yenyewe. Mara nyingine ninaweza nikaja huko kwenye segment ya color kacheza na basic color hapa by yellow. For the sake of this tutorial tuendelee na segment inayofuata. Kwa hiyo nitakachofanya nita right click, nita edit with, picha yangu iende direct kwenye program ya Adobe Photoshop. Baada ya hapo itaniletea hii dialog box, nitaacha hizi information au utajaza hizi information kama unazoziona hapa. Baada ya hapo uta create edit variant, picha yako itaenda moja kwa moja Photoshop. Tumekuja moja kwa moja kwenye programu yetu ya Adobe Photoshop baada ya kutoka kwenye Capture One Pro. Picha yetu kama unavyoiona tayari nimeshaifanyia skin retouching, nimesha-retouch kila kitu nimemaliza. Kwa hiyo hapa kitakachofuata ni kuifanyia color grade. Sasa hizi color ni color zangu ambazo nimekuwa nikizitumia kwa muda mrefu na kuwa zikinipa matokeo mazuri kulingana na aina ya photography ninayofanya. Lakini hizi color unaweza ukazitumia kwenye aina yoyote ya photography unayoifanya. Kwa hiyo nitakueleza mwishoni mwa video hii hizi color unaweza ukazipataje. Kwa hiyo twende moja kwa moja kuapply color grade kwenye picha yetu hii hapa kama unavyoiona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kubonyeza hii adjustment layer, umbo ambacho kina alama kama ya mwezi, utabonyeza, utaenda kwenye color lookup. Ukishabonyeza color lookup itakuletea hapo juu, mimi nimeshaziweka layer ziko 3. Kwa hiyo ukishabonyeza utabonyeza layer ya kwanza, achana na hizi layer mbili ambazo zipo hapa juu. Itakuletea dialog box kama hii, ambapo ndipo utakapocheza na color lookup zako. Baada ya hapo mimi hizi color lookup nimezipa majina kama unavyoona, nimeandika majina ya mikoa, majina ya sehemu na majina ya miji. Kwa hiyo tutaanza kuapply color lookup moja moja. Ukianza na hii ya Zanzibar, hapo utakuwa unaangalia sasa muonekano wa picha yako na mabadiliko kwa vile ambavyo wewe unataka. Nitakachofanya nitabonyeza color lookup. Baada ya color lookup nitakuja hapa kwenye 3D LUT, ambapo mimi tayari LUT zangu nimeshaziingiza au nimeshaziinstall kwenye programu yangu ya Adobe Photoshop. Una install vipi hizi 3D LUTs? Twende nikuonyeshe moja kwa moja. Utaenda kwenye hard drive yako ambapo hizo 3D LUTs zipo. 3D LUTs zangu hizi hapa, nitazikopi. Nikishazikopi zote kwa pamoja, nitaenda kwenye local disk C ambapo ndiko window ilipo. Utaenda program files, ukishaenda program files utaenda Adobe, ukishaenda Adobe utakuja Adobe Photoshop. Kama umeinstall Adobe Photoshop kwenye kompyuta yako utaibonyeza, ukishaibonyeza double click
utaenda kwenye preset. Ukishaenda kwenye preset utaenda kwenye 3D LUT. Ukishaenda kwenye 3D LUT utapaste kwa hapa au utatengeneza folder then utazipaste hapa, ambapo mimi tayari nimesha install 3D LUT zangu kwenye program ya Adobe Photoshop. Baada ya hapo sasa tunakuja kwenye swala la namna gani ambavyo unaweza ukazitumia hizi 3D LUT. Kama nilivyokuelekeza mwanzo, utaenda hapa kwenye 3D LUT sasa ambazo zako zitakuwa zinaonekana hapa ukisha install kule. Kwa hiyo mimi nitaanza labda na Ukerewe. Ukerewe naona kidogo hainifai, nitaenda naye hii Temeke, naona kidogo hainifai. Hii Tegeta hapana, njano nyingi. Nitaenda kidogo na Tanga, hapana. Tabora no. Tabata hapana. Uzuri wa hizi 3D LUTs ndugu watazamaji, Songwe nzuri. Kwa hiyo uzuri wa hizi 3D LUTs unaweza uka overlap. Yani kwa mfano hii color hujaipenda, naweza nikapunguza kidogo opacity, alafu nikatengeneza adjustment layer nyingine ya color lookup. Alafu baada ya hapo nikishatengeneza adjustment layer nitachagua 3D LUTs nyingine. Ndugu mtazamaji, twende labda chague labda Njombe nimeipenda. Alafu nitakachofuata nitapunguza opacity ili kidogo color iende vizuri. Sasa kama unavyoona ndugu mtazamaji, hizi color lookup haziathiri skin texture ya mteja na zinafanya kazi kwa skin zote, zinabadilisha mazingira. Kama unavyoona ninafanya picha yako inakuwa na signature look. Kama unanifuatilia kwenye mtandao wangu wa kijamii utakuwa umeona namna ambavyo picha zangu zinaonekana kwa sababu ninatumia hizi 3D LUTs. Sasa namna gani ambavyo unaweza ukazipata hizi 3D LUTs? Nitaweka linki hapo kwenye description au hapo kwenye box hapo chini yenye maelezo. Ni link yangu ya WhatsApp, itakuleta moja kwa moja kwenye WhatsApp yangu. Nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukazipata hizi 3D LUTs. 3D LUTs hizi zipo nyingi kama unavyoona ndugu mtazamaji, ni wewe kuamua utumie ipi. Ngoja nikuonyeshe sample nyingine. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hizi ni sample ya 3D LUTs nilizonazo. Kwa hiyo zinafanya kazi kwenye kila aina ya picha za studio, picha za mazingira, environmental portrait kama hivi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ni wewe kuamua utumie 3D LUTs ipi. Asante sana ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe, usiache kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki kama umeipenda.